السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ndio tunapenda kuwakaribisha viongozi watano katika site yetu ya hapa Ihumwa. Kiongozi wa kimataifa na kitaifa Alhaji Kamgunda na Hajat Zahara. Hapa tulipo ni eneo ambalo tumetoka kwa ajili ya kujenga msikiti, eneo la Ihumwa. Kama mnavyoona eneo hili tulikuwa tuna msikiti Ihumwa, Dodoma mjini, huko barabara ambayo unaangalia barabara kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, mji wa serikali hapa kama kilomita moja. Lakini pale ndio kwa hayati Ali Hassan Mwinyi, maeneo yake. Kwa hiyo ni mtaa wa Mwinyi kwa ajili ya jina la mzee Ali Hassan Mwinyi. Ikata ni Ihumwa, tarafa wilaya ya Dodoma, mkoa wa Dodoma. Ni Dodoma mjini hapo tulipo. Basi karibuni sana, mtupe baraka. Ndio tumeanza kufanya usafi kama mnavyoona kwa ajili ya kuja kuanza kazi za ujenzi. Hii kiwanja kina ukubwa wa square mita za mraba 1150. Ni kina urefu wa mita 30 na upana wa mita kama 25. Kwa hiyo ni eneo kubwa. Na kama mlivyoona kinaangalia barabara kuu. Hii eneo ambayo imebaki ni reserve, kama mnavyoona beacon za barabara ziko hapo karibu. Kwa hiyo tutaitumia kama parking. Kwa maeneo haya yenye wakazi wengi zaidi ya 1000, msikiti uliokuwepo huko mbali sana, huko kule kijijini Ihumwa ya chini kule, na mwingine huko kule Shadai kule mbali, na wenyewe ni mpya. Lakini hapa tumezungukwa na jeshi. Tuna waumini wengi ambao wangependa kutumia msikiti huu, na wengi wanapita hapa, lakini kwa kuwa uko barabarani, ina maana utawakamata watu wote ambao watakuwa wanaweza kuja kusali hapa. Hakuna msikiti mwingine ambao uko karibu na barabara kama huu, mingine iko ndani zaidi kule. Kwa hiyo kwa kuweka hapa itasaidia kwa ajili ya madrasa na kwa ajili ya sala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Leo tarehe 1/5/2024 maarufu Mei Mosi, tuko hapa katika jiji la Dodoma. Kwa sababu kubwa ya jiji la Dodoma tumekuja, ndugu yetu ametoa kiwanja cha wakfu. Ndugu yetu huyu Abdul Malik ni mtu ameingia Uislamu mwezi mmoja na nusu takriban, lakini amewiwa kwamba atoe wakfu. Na wakfu tumeipokea, na jambo kubwa kwake ni kwamba ujengwe msikiti ambao insha Allah tunaahidi na sisi tutasimamia jambo hili la msikiti utajengwa. Mambo haya tunafanya kwa chini ya Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar, ambaye ametuteua sisi, ikiwa mimi mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, lakini amemteua mwenyekiti wangu, mkurugenzi wangu wa Tawan Islamic Foundation, kuwa mwakilishi wa diaspora. Sasa macho ya Mufti wakati anatuona, na watu wengi kumbe wanatuona pia, tunamshukuru Mufti kwa jambo hilo, kwamba anatuwezesha watu watuone kwamba tunaweza kufanya kazi. Na Mheshimiwa Mufti, tunaahidi siku moja tutamleta kwenye kiwanja hiki cha msikiti insha Allah, kama utakuwa msikiti umekamilika au vyovyote itakavyokuwa insha Allah, ili awe ndiye msimamizi mkuu wa eneo hili, kama alivyofanya Kibaigwa hapa katikati, barabara ya Dodoma Morogoro, na ndivyo tukavyomuomba afanye na hapa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar. Kazi hizi zinafanyika vizuri, na Mufti aamini kwamba sisi aliyotuteua tufanye kazi hizi tunazifanya vizuri. Ipo siku insha Allah tutampitisha kwenye miradi yote tunayokabidhiwa na watu kwa niaba yake Mufti wa Tanzania. Na kwa sababu hiyo hapa tuko na kiongozi wetu Bi Hajat Zahara,
ambaye ni mteule wa mufti pia naye ana neno la kuongezea. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu biza. Allahu wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhana wa ta'ala na tunamwombea rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutufikisha katika tukio hili ambalo ni la kihistoria. Kwanza binafsi nimshukuru ndugu yetu engineer Benjamin ambaye sasa hivi jina lake ni engineer Abdul Malik. Aliingia Uislamu, alituheshimisha tulivyofika Dodoma kama mwezi mmoja na nusu uliopita au miwili, akatuomba na akamuomba Sheikh Hashim Kamgunda ambaye ni mwenyekiti wa TAWA amtoleshe shahada na wote tukawa mashahidi wake. Na hakuishia hapo, tulivorudi kutoka safari zetu akatuomba tupite kwa sababu ana jambo muhimu, na jambo lenyewe ametoa wakfu msikiti, kiwanja cha msikiti. Kama mnavyokiona ni kiwanja kiko sehemu nzuri sana, na kama angeweza kusema akiuze kingemletea hela nyingi, na mnamuona bado ni mtu ambaye ni hajawa mzee, kusema kwamba matumaini yake ya miaka ya kuishi ni midogo, bado ni kijana, pamoja na kwamba kufa anajua Allah, lakini angeweza kusema labda familia yangu ndogo niweze kuijengea hapa nikapate faida, lakini yeye amewekeza kwa Allah, kitu ambacho kimetufurahisha sana. Na mimi kama kiongozi wa diaspora ambaye ni mteule wa mufti, na wahamasisha wana diaspora wenzangu waone jambo alilolifanya wenzetu huyu Muislamu mpya ambalo ameweza kujitolea, na tumuunge mkono kwa dua, kwa hali na mali. Kwa upande wa TAWANU tunaahidi kuwa nyuma yake na kuweza kumsaidia mpaka msikiti usimame. Pia huyu Injinia Abdul Malik ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa TAWANU mkoa wa Dodoma, na sasa hivi ana safari ya kwenda Kondoa kuweza kushughulikia mambo ambayo tulielekezwa na mufti tuweze kuyatekeleza, ambayo ni kujenga visima vya maji kule na kuwajengea matras. Kwa hiyo ana jukumu hilo pia mbali na msikiti wake. Tunamuunga mkono na tunafurahia sana, na tuwakaribishi wote ambao ni wadau wa TAWANU katika jambo hili jema. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lillahi rabbil alamin, al-awwal bila bidaya, al-akhir bila nihaya, alladhi faddala ahlul ilm wa ja'ala likulli bidayatin nihaya. Khalaqa biyadihi al-karimati Adama aba al-bashar wa khalaqa minhu zawjahu Hawa ummul bashar. Wa ba'd, kama unavyoona ni elimu tuliowakfu na engineer Benjamin, lakini kwa jina maarufu anaitwa Abdul Malik. Eneo hili kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakuna minal muhtadin. Hakika wenye kuimarisha pamoja na kujenga misikiti, nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wale ambao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya mwisho wakasimamisha swala, wakatoa zaka, hawamuogopi yoyote isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka hawa ndio wenye kufaulu. Nitumie fursa hii ya kipekee kabisa kumpongeza ndugu yetu Abdul Malik. Kabla ya Abdul Malik alikuwa anaitwa Benjamin. Huyu ni muumini mwenzetu ambaye ameingia katika dini hii tukufu ya Uislamu, na baada ya kuingia katika dini hii tukufu ya Uislamu ameonyesha imani kubwa sana, kiasi kwamba ametoa uwanja wa kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili tukio ni tukio kubwa sana, ni wachache miongoni mwa wengi ambao unaweza kufanya matukio kama haya. Ni tukio ambalo linahitaji nafsi, linahitaji moyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala mzidishie na mjalie la kheri, na ndugu zangu katika imani tuweze kumsaidia, kumsapoti katika kujenga nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi endelea na mambo mengine. Kuona kwamba msikiti upo karibu na maeneo yao, walikuwa wakihangaika kwenda umbali mrefu kule chini, lakini pia na kule juu, adhana ikitoka pengine swala za alfajiri, lakini pia swala la isha inakuwa ni umbali mrefu sana, watu wanaswalia nyumbani. Lakini kwa kuwa msikiti utajengwa hapa karibu, na tuna jina tayari la hayati rais wetu wa awamu ya pili Alhaji Hassan Mwinyi, Allah mrehemu, basi watu watafurahi kubwa, watakuwa na furaha kubwa sana. Na kwa msikiti upo barabarani, basi waumini watakuwa ni wengi, na biidhnir rahmani mambo yatakuwa vizuri kabisa. Na wakaribisha wageni wetu wa awali kutoka Sheikh Alhaji Kamgunda na Haji Abdalla Zahara. Tunakaribisha sana kwa moyo wa upendo na mshikamano wetu na
kuwa pamoja sisi, kutenga muda wenu kwa ajili ya kuona hili jambo, kushikana kwa pamoja na kutusaidia na kutupa mawazo na kutupa moyo. Allah awalipe na karibu sana. Kutoa jambo kwenu hili amkista kutupa kutusikiliza na kutuweza kutenga muda wenu kwa ajili ya kulifanyia kazi. Na hivi leo mmefika hapa kwa upendo wenu, Allah awalipe kwa hilo mlilofanya. Wallahi jazakumullahu khair. Tumependekeza jina msikiti huu hicho msikiti wa Ali Hassan Mwinyi kwa sababu na mtaa unaitwa Ali Hassan Mwinyi, na hapa kuna jengo la marehemu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo wale wote wanaotaka kumwenzi mzee Ali Hassan Mwinyi kwa sadaka zao, kiwanja hiki hapa kimetolewa cha wakfu, kinataka kujengwa msikiti na madrasa. Tunawakaribisha wote, milango iko wazi. Atakayehitaji tunaweza kufanya mawasiliano, namba za simu zitakuwepo. Kusudi mtu afike eneo hili atoe sadaka yake. Hatutaki hela, hatutaki hela, tunataka vifaa, tunataka msikiti. Kama kuna mtu anaweza kutujengea msikiti wa moja kwa moja, sisi tutapokea msikiti. Hatutaki hela, hatutaki hela, tunataka miundombinu iwepo, msikiti. Kama kuna mtu wa sadaka mzuri anaweza kutujengea msikiti, atukabidhi funguo insha Allah. Kiwanja kiko wazi na milango iko wazi kwa yote mtu wa sadaka insha Allah. Sasa kwa wakati huu mimi Alhaji Sheikh Hashim Hassan Kamgunda ninaweka jiwe la msingi katika kiwanja cha wakfu kilichotolewa na ndugu yetu Abdul Malik hapa katika jiji la Dodoma, nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu taifa, lakini nikiwa na viongozi waandamizi wenzangu, nikiwa na mkurugenzi wetu wa kimataifa Bi Hajati Zahara wa Tawa New Zealand Foundation, lakini pia akiwa mteule wa mufti kwa diaspora. Lakini wakati huo huo nikiwa na huyu ndugu yetu Abdul Malik, kwa uteuzi wake kwa sasa ni mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma kwa upande wa Taawan, na mratibu wa mkoa wa Dodoma Ashiru Ayubu Mustafa. Naam, tumeshirikiana hapa kuweka jiwe la msingi insha Allah. Tunaomba Allah atuwekee uwepesi wake msikiti huu ujengwe insha Allah. Tuna mategemeo makubwa kwa msikiti utajengwa na kwa faida ya wengi insha Allah. La ilaha illa Allah, Allahu akbar wa lillahi alhamd. Huyu ndugu yetu ameingia Uislamu na amekinai kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alaikum bil qanaa fa innahu malun la yanfadu. Wanaenda gani tena?